Ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki na makocha wa timu zote mbili. Lakini kwanza makocha wanawasihi mashabiki kudumisha amani katika mechi hii. This is not the war, it is a football match, so it is only a sport event. Football must make friends and I think lots of people will be here. Kocha Gor Mahia aliwapumzisha wachezaji nane wa timu ya kwanza katika mechi yao dhidi ya Tusker siku ya Jumatano. Mechi ya kesho anasema ina umuhimu sana kwake, lakini haitakuwa rahisi. No, we must respect Leopards like respect the Leopards expect, respecting us, and also we have to know one thing, they have to wish, they have wish to win against us. FC Leopards wamehamisha kambi ya mazoezi hadi Karen. Kocha mpya Luke Emal anasema ametumia muda mrefu wiki hii kuzungumza na wachezaji kabla ya mechi hii. They have the opportunity to put the true on the pitch, so this their chance and they have to take it. Mechi ya kesho itaanza saa 9 katika uwanja wa Nyayo. Mechi kati ya Gor Mahia na FC Leopards siku ya Jumapili ina umuhimu tofauti kwa timu zote. Gor Mahia wanatafuta ushindi ili kuenda kileleni mwa ligi kuu ya taifa, nao FC Leopards wanatafuta ushindi wa kwanza chini ya coach Luke Emal. Michael Kinyimona, sporti wa Citizen, Nairobi.